Hey guys, mambo. Leo tutapika sambusa za mbogamboga pamoja na sambusa za nyama zenye soya lishe ilo tayari. Soya lishe hii ni kutoka Kikoman's Corporation. Kikoman's ni wazalishaji wa bidhaa tofauti zenye protein kwa wingi. Tutaanza na sambusa za mbogamboga. Mahitaji yake ni mafuta ya kupikia, hoho, kitunguu saumu na tangawizi, kitunguu maji, karoti, soya lishe iliyo tayari, njegere, viazi, limao, garam masala, chumvi na mvuje, majani ya mvuje. Haya ndo mahitaji yetu yote. Kwenye sambusa za nyama, mahitaji tutakayotumia ni mafuta ya kupikia, kitunguu saumu na tangawizi, giligilani ama dania, soya lishe iliyo tayari, nyama ya kusaga, kitunguu maji, pilipili nyekundu, garam masala, chumvi. Hayo ndo mahitaji tutakayotumia. Tutaanza kwa kutengeneza mboga mboga zetu ambazo tutazifunga kwenye sambusa. Utaweka mafuta, baada hapo utaweka kitunguu maji. Utakikaanga vizuri. Alafu utaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Alafu utaweka haya majani ya mvuje kwa ajili ya harufu. Alafu utaweka nusu kikombe cha soya lishe iliyo tayari. Baada hapo utaweka njegere. Alafu utaweka maji. Ukishaweka maji utafunikia, utaacha ichemke mpaka pale njegere pamoja na soya lishe zitakapoiva vizuri. Baada hapo utaweka viazi ambavyo umevikatakata vidogo vidogo vipande. Utaweka na carrot. Utachanganya vizuri. Alafu utaweka chumvi kiasi chako. Utakamulia limao. Pilipili kama unapendelea. Alafu utaweka na garam masala. Utachanganya vizuri. Alafu baada hapo utafunikia ili viazi viweze kuiva. Viazi havichukui muda mrefu, kwa baada kama dakika 5 tayari vimeshaiva. Utaweka hoho. Baada hapo kama unavyoona mboga mboga zetu ziko tayari. Utaweka pembeni hii sufuria, utaweka tena hii frampeni. Tuanze kuandaa nyama sasa. Kwenye frampeni utaweka mafuta, baada hapo nikaweka nyama. Mafuta nimeweka kijiko kimoja cha chakula, nikaweka na nyama. Hakisha unaitenganisha hivyo isishikane. Afu utaweka kitunguu saumu na tangawizi. Utakamulia limao. Baada hapo utaweka na chumvi. Utaweka na garam masala pamoja na soya lishe iliyo tayari. Niliweka kama robo kikombe. Afu utachanganya vizuri. Utaongezea maji kidogo kwa ajili ya soya lishe ili iweze kuiva. Utaipa kama dakika 15. Alafu soya lishe itakuwa imeshaiva na nyama vizuri. Baada hapo utaweka sasa vitunguu maji ulivyokatakata vidogo vidogo. Alafu utaweka na giligilani ama dania.
utaendelea kuchanganya vizuri kwa chakula kitu kujikaange. Hivyo ndo ilivyo. Hapo kuna filling ya nyama alafu huku ya mbogamboga. Tutaanza kwa kuweka sambusa, kwa kufunga sambusa. Nina hiyo paste hapo nilichanganya maji na unga wa ngano. Pamoja na manda za kufungia sambusa. Teka zile mbogamboga pamoja na soya lishe iliyo tayari, utafunga vizuri sambusa yako. Utaweka pembeni. Alafu utafunga nyingine zingine yani. Utafunga hivyo hivyo sambusa zote, zile za mboga mboga na za nyama zote kwa pamoja utazifunga hivyo hivyo tu. Na utapata sambusa zako ambazo ziko hivyo, zimefungwa vizuri kama hivyo. Kama mnavyoona sambusa zote hizi hapa, kinachofuata utaanza kuchoma. Jikoni utaweka sufuria, utaweka mafuta. Mafuta yakishapata moto, alafu utaweka zile sambusa. Kama mnavyoona hapo sambusa ziko tayari. Tofauti ya hizi sambusa na sambusa za kawaida ni kwamba sambusa zenye soya lishe iliyo tayari zinakuwa zina protini kwa wingi. Sawa guys, nataka nionje hizi sambusa na nyie. Kama hivyo mnavyoona, tutaonja kwa pamoja. Nimechanganya nyama pamoja na soya lishe. Hii ni nyama pamoja na soya lishe kama mnavyoiona. Afu na hii tayonja na hii tuone. Hii ni sambusa ya mboga mboga ambayo nimechanganya njegere, viazi, soya lishe iliyo tayari. Okay, kama mnavyoona hii ya nyama na hii ya mboga mboga. Sambusa zote ni tamu sana na zina testi, zina ladha nzuri, na ukiongezea na hii soya lishe iliyo tayari ambayo nimeweka, ladha ndio inakuwa nzuri, inakuwa tamu, yani imechangamsha sambusa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau ku like. Kama utahitaji soya lishe popote pale ulipo Tanzania, namba iko hapo, unaweza kuwasiliana na hiyo namba na ukatumiwa popote pale ulipo Tanzania. Kama kawaida, mimi na nyie tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.